Leo tazungumzia kipengele cha head-up position. Head-up position ni nini na vitu gani ambavyo inatakiwa uzingatie kabla ya kufanyia mmoja wetu head-up position. Kwa hiyo tuwe makini, tuone jinsi gani kama tunapofanya. Kwa hiyo umekwenda kwenye ajali au umekutana na ajali au miongoni mwenu kwenye matembezi yenu mmoja wenu kafikia hatua hii kama ameanguka ghafla, kwa lazima muangalie mgonjwa wetu kama ana tatizo la kichwani. Hapo anatakiwa usimfanyie head up position. Kama ana tatizo la moyo, mgonjwa wetu anatakiwa usimfanyie head up position. Kama mgonjwa wetu ana matatizo ya uvunjikaji wa uti wa mgongo au unasema matatizo ya uti wa mgongo, kwa mgonjwa wetu anatakiwa usimfanyie head up position. Kwa kuzingatia hivyo, tutaonyesha jinsi gani ya kumfanyia mgonjwa wetu head up position kama ifuatavyo. Kwa hiyo mgonjwa inawezekana akawa akaanguka ovyo tu. Unajua kuanguka kuna style nyingine za kuanguka mguu kwa hivi mkono kwa hivi. Basi mweke kwenye hali nzuri na kwenye kumfanyia fetal position usikae, unao samani hiyo kafuatia kufanya fetal position usikae pembeni mwa mgonjwa. Na kwenye kumuinua kwake usimuinamie. Unataka upige magoti kama anaonyesha mtu wa huduma kwanza yetu. Amepiga magoti vizuri. Zingatia kutunza usalama wa kichwa chake. Tunza vizuri usalama wa kichwa chake. Anamuinua vizuri. Kama mnajiona. Kwa hiyo tunaona jinsi gani mgonjwa wetu tumefanyia hii head up position. Unamweka kwenye hali ya kurelax, usimuinue sana. Kwa hiyo kimuinua sana inawezekana ukata matatizo mengine zaidi. Kwa unamweka kwenye mlalo wa kurelax, kwa hiyo mgonjwa wetu atakuwa kushambuka kwenye hatua ya head up position. Asanteni sana.